Jimbo la Makueni liko katika eneo lililokuwa mkoa wakati nchini Kenya hapo zamani. Ni jimbo ambalo lina idadi ya watu takriban 1884,527 kulingana na hesabu ya watu iliyofanywa mwaka 2009, likiwa katika eneo la kilomita 8,900 mraba. Jimbo hili lina mapana na marefu kuhusiana na mambo ya kilimo, biashara na uwekezaji, hasa katika maeneo unakopitia mto Athi. Na lina mandhari za kupendeza za mabonde na milima. Jimbo la Makueni pia linamiliki sehemu kubwa ya barabara kuu kati ya Nairobi na Mombasa, kati ya maeneo ya Konza na Mtito wa Ndei. Karibu sana huko kwetu. Okay. Niko na safari kwa njema. Mimi niko kwenye safari 47 naenda kila mahali. Najua huko Makueni. Niliona kwa nation pia. Watu mbalimbali hufanya biashara zao barabarani na kuipamba barabara hiyo kuu. Hii ni kama pampu ile ya sio ile ya kula. Kuna zile zingine za kuliwa. Sasa ikitoka unaifanyaje? Hiyo na unaweka kwa maji. Hii inakuwa wet kwanza, ndio anapambua ile maganda, alafu unakata, unatoa ile uchafu ya ndani na tengenezea kifuniko na waka. Singane koma kadhi mwalimu mwana mudumba mudu ya mbedete wa dinga unyava. Na hapo nilidhihirikiwa na msemo kwamba ukitaka uhondo wa ngoma ingia ndani ucheze. Nami nikavivaa viatu vya kiasili vya wakazi wa huku kwa ajili ya kuiandama safari yangu ya majimbo. Nikakutana na ndugu wawili Mbatha na Nduta ambao hawana uwezo wa kuzungumza. Wamefanana ajabu, shilingi kwa nyingine. Ni mabubu yatima hawa ambao hutembea mjini wote wakitafuta usaidizi wa wahisani na wanafanya kila kitu wakiwa pamoja. Huvaa nguo za kufanana na hata chakula hula cha aina moja kila wakati. Wanaishi maisha ya uchochole kiungani mwa mji wa wote na ni wasanii wanaohitaji msaada ili waondoke katika maisha ya ombaomba. Nilikaa nao kwa muda kwao nyumbani huku wakipiga magita yao ya kujitengenezea wenyewe.